الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاةً وسلامًا على الحبيب المصطفى سيدنا محمدٍ وعلى آله الشرفاء وعلى أصحابه الحنفاء ومن سار على نهجه واقتفى وعنا معهم وفيهم برحمته إنه أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. وبعد، tukiendelea na silsila na mfululizo wa darsa zinazolenga moyo, tukiwa katika sehemu ya kwanza kueleza sifa zilizofungamana na alqalbu salim, moyo ambao umesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo uliosalimika, moyo ambao utakuwa ni wenye kustahiki radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku tutakayokukutana na Mola wetu baada ya uhai mfupi na kipindi kifupi cha haraka katika dunia hii tunayoishi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Leo katika darsa tukiendelea na zile sifa ambazo ni ahwalul qalb, zinazodulisha, zinazoonyesha, ambazo ni signs, ni alama za kwamba moyo umesalimika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la haukusalimika. Katika sifa au hali ambayo kwamba inavaana na moyo wa mu'min kuonyesha kwamba ni alama ya kwamba moyo wake uko salama, ni alqalbu taqi, moyo ambao una sifa ya uchamungu. Sifa ya uchamungu ambayo iko ndani ya moyo, amesifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali kama hiyo kwa kutuambia, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye kwamba ataadhimisha, atatukuza sha'air Allah. Ash-sha'air kwa lugha ya Kiswahili ni yale matangavu. Matangavu ni mambo gani? Ni mambo matukufu katika Uislamu, mambo makubwa katika Uislamu, ukiwekwa Uislamu wenyewe, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi waja wake, ametuamrisha sisi waumini tuyaheshimu mambo kama hayo. Basi mwenye kuyatukuza na kuyaheshimu mambo kama hayo ya dini, fa innaha, hakika hayo mambo katika kuyatukuza, min taqwa alqulub, yaonyesha alama ya uchamungu wa moyo. Hii itaeleweka kwamba taqwa ni sampuli mbili, kuna taqwa alqulub na taqwa aljawarih. Kuna uchamungu, uchaji Mungu wa nyoyo na uchaji Mungu wa viungo na mwili. Uchaji Mungu wa mwili ni mwili uwe upo katika ibada, upo katika saum, upo katika sala, upo katika hajj au umra, upo katika kutafuta riziki ya halali, zote ni ibada. Moyo, viungo vya mwili wa mwanadamu vinaposhughulishwa na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa ule mwili na vile viungo viko katika taqwa aljawarih, viko katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado kuna taqwa alqulub, ucha Mungu au taqwa ya nyoyo, na hapa ndipo penye mtihani mkubwa, na hapa ndipo penye majaribio makubwa. Sio kila anayeswali, sio kila anayefunga, sio kila anayesoma Qur'ani, sio kila anayefanya amali yoyote katika amali njema, basi yeye ana taqwa alqulub, ana ucha Mungu katika moyo wake. Japokuwa yuko kwenye khairi, lakini bado adaiwa taqwa alqalb, ucha Mungu wa moyo. Utapatikana katika vitu gani? Mwenyezi Mungu atuambia katika kuadhimisha, kuheshimu mambo ya Uislamu.
Sasa tuangalie hali yetu sisi kama ummat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wa Kiislamu. Je, twaheshimu mambo yetu ya dini? Je, dini yenyewe ina heshima katika maisha yetu, katika nyoyo zetu? Ndio hapo utajikuta kwamba mimi nina upungufu wa uchaji Mungu katika moyo wangu, kwa sababu wanazuoni watuambia ad-dinu kulluhu fi ta'dhimi ad-din, dini yote iko katika kuiadhimisha dini. Yani mtu kama ni Muislamu ameamini, lakini mambo ya Uislamu hayana umuhimu kwake, ni kuonyesha kwamba hana uchaji Mungu katika moyo wake. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, na akikosa sifa ya ucha Mungu katika moyo wake, basi moyo wake hauko salama, sio al-qalbu salim ambao wafaa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado hayuko tayari kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utakuta mtu akikosa sifa ya ucha Mungu, akitajiwa mauti hayataki. Kwa nini kuogopa kufa? Mauti yenyewe yatisha, kama alivyotuambia Mtume SAW, inna lilmauti la sakarat, mauti yana uchungu, mauti ni mazito. Mtume SAW amemita hadimul ladhat, ladha zote tunazoziona katika maisha yetu, yakija mauti zile ladha zote huruka kama moshi ama upepo, hazina maana yoyote. Mauti ni uchungu, wala hatutoingia katika kueleza mauti na uchungu wake. Lakini asiyekuwa mcha Mungu, ambaye hana ucha Mungu katika moyo wake, basi mauti kwake ni adui yake mkubwa sana. Mauti kwake ni adui mkubwa sana. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi, katika a'immatu salaf as-salih, alimusia al-khalifa al-adil Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu wa ardhah, akamwambia, ikiwa wewe utakuwa mwadilifu kwa raia zako na utashikamana na ibada na uwe na ikhlasi na Mola wako, basi ujue hakuna kitu kizuri unachokisubiri kama mauti, kwa sababu mauti yatakusafirisha katika dunia ya dhiki hii, dunia ya taabu, dunia ya mateso, dunia ya jela. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Mauti yatakuchukua ya kupeleke katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mauti yampumzisha mwenye imani. Kwa sababu gani yampumzisha mwenye imani? Yeye katika dunia hapumziki, yuko katika taa ya Mwenyezi Mungu. Sasa mapumziko yake ni wapi? Wa innal akhirata lahiya darul qarar, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min hawezi kusettle katika hii dunia. Vipi utasettle duniani na wewe upite njia? Ni kama mfano wa mtu ameingia hoteli, amekwenda mji fulani, yuko safarini, transit pale, anapita njia, akaingia hoteli ya 5 stars mathala. Dunia si 5 stars, lakini tujalie ni hiyo 5 stars. Je, atashughulishwa na ile hoteli na uzuri wake na kile chumba, aseme basi mimi nishafika hapa, kila kitu kiko hapa, mambo mazuri, usingizi mzuri, maesi, ma television makubwa makubwa, majacuzzi, sijui vitu gani, ma swimming pool, vyakula wewe utakavyo wewe? Atasema basi nishafika? La, hata azimshtui. Kwa sababu gani? Akili yake iwafikiria kwake, mimi hapa ni usiku wa leo tu, nenda zangu kwangu bwana, takia nini 5 stars na 7 stars, hata na 100 stars hazinishughulishi, ni mpita njia. Je, kweli sisi ni wapita njia na tunavyoipenda dunia? Sisi tunaona tushafika. Huo ni ukosefu wa ucha Mungu katika moyo. Kwa hivyo akamwambia Saidina Al-Hasan Al-Basri, ikiwa utakuwa mwadilifu, hakuna kitu kizuri unachokisubiri. Bwana Umar ibn Abdul Aziz, wa huwa man huwa taqwan wa salahan wa amalan wa ilma, alikuwa bwana mkubwa wa adla, lakini akamhusia akamwambia, na ikiwa hutokuwa mwadilifu, basi hakuna kitu kibaya unachokisubiri kama mauti. Wal mautu sharru ghaibin yuntadhar, na mauti ndio mgeni ambaye amekupotea,
mbaya sana unayemsubiri atakuja wakati wowote ikiwa hakuna maandalizi. Kwa hivyo mwenye kukosa sifa ya ucha Mungu, kitu cha kwanza huchukia mauti. Na akichukia mauti ni kwamba yeye hayuko tayari kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, al-mautu rabi'ul mu'min. Mauti ndio mavuno, msimu wa mavuno kwa yule mu'min. Amepanda mimea yake, amepalilia mashamba yake, ametayarisha miti yake, sasa umefika wakati wa kuvuna. Lakini mavuno, shamba ni duniani, mavuno ni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya mauti, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la kupanda kila aina ya mimea mizuri, lakini hutovuna hapa, usisubiri natija hapa. Wewe fanya tu, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, kule ndiko kwenye malipo. Kwa hivyo duniani huwezi kusettle kama ni mu'min. Tujalie mtu yuhama nyumba anayoishi anakwenda nyumba nyingine, vile vitu vyake vya nyumbani atafanya nini? Ataanza kuhamisha kimoja kimoja, apeleka kwenye nyumba nyingine ya mtaa mwingine ambao atahamia, sio achukue zile zilizoko kule aende kwenye ile nyumba ambayo atahamia, abomoe milango, abomoe madirisha. Akiulizwa wafanya nini, asema mimi nahamia hapa. Hapa unapopabomoa, tuhamishe amali njema. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wattaqu wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Tuhamishe, mwenye pesa atoe pesa zake katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, katika kusaidia wanyonge, katika kuwatibu wagonjwa, katika kuondoa matatizo mbalimbali. Pesa itamalizika, ma indakum yanfad wa ma indallahi baqin, chochote mlichonacho kitamalizika, lakini kile mlichokipeleka kwa Mwenyezi Mungu kipo cha wasubiri, na malipo ni adhafa mudhaafa. Kwa hivyo sifa ya taqwa, na wanazuoni wakatuambia watasawuf, a'malul qulubi tarbu ala a'malil jawarihi bi adhafin kathira, yani amali za moyo zashinda amali za viungo kwa thawabu kubwa sana. Lau mtu mwenye taqwa Allah akamsabih Mwenyezi Mungu, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, inapanda moja kwa moja bila ya kupingwa paku Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Akimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisoma Qur'ani, akiswali swala ya faradhi ama ya sunna, akitoa zaka ama sadaqa, akienda hajj na umra, akioa, akisaidia, akifanya lolote analolifanya, amali yake hairudishwi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia taqwallah ndio shartu qabuli al-a'mal. Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika si lingine Mwenyezi Mungu hapokei isipokuwa amali za wenye sifa ya taqwa. Sasa ikiwa taqwa ndio vazi tuloambiwa tuvae na Qur'ani, ya bani Adama qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu at-taqwa dhalika khair dhalika min ayati Allah, enyi binadamu tumewateremshia mvua kutoka mbinguni ikatoa mimea ambayo mapata katika mimea kama ile sufi na mfano wake, mkaweza kupata nguo, yuwari sawatikum, zikawa hifadhi uchi zenu, warisha, na ikawa ni zina, ni pambo. Hiyo ni neema. Kama hivi sasa kila mmoja amevaa, leo kingekuwa hatuna neema ya nguo, hii darasa sijui ingeenda vipi hapo. Kwanza kungekalika, wa kwanza mwenye kutoa darasa angekuwa hawezi kuhudhuria hapo. Lakini kila mmoja ana nguo. Basi hizi nguo tulozivaa zinazotufurahisha hazina maana. Walibasu taqwa dhalika khair, ikiwa mtu hakuvaa nguo ya taqwa Allah, usivue nguo yako ya ucha Mungu, usikubali hata kufungwa kifungo kimoja, vaa nguo yako ya ucha Mungu. Hiyo ndio nguo ya hakika, hiyo ndio nguo ya kheri kwako mwanadamu. Hizi nguo nyingine tukishakufa tu sisi twavuliwa nguo, hata kama umevaa suti ya shilingi ngapi haina maana tena.
Hata kama umevaa kitu gani, kiatu cha shilingi ngapi, saa ya shilingi ngapi, kila kitu kitatoto. Tujarradu min thiyabin anta fiha, utavuliwa nguo zako zote ulonazo, utatiwe na kitambaa kama mfano wa peremendi ile, huku lok na huku lok, kwisha maneno, tambaa cheupe. Ndio Imam Shafi nikimaliza atuambia, idhal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya, ikiwa mtu hatovaa nguo yake nzuri ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama waja wema, kama watu wema waliosalimika nyoyo zao, waliokuwa tayari kukutana na Mola wao, basi mtu huyo taqallaba uryanan wa in kana kasiya, atakuwa azunguka zunguka yuko uchi, na filhali yeye aona amevaa nguo nzuri. Mwenyezi Mungu atupe nguo ya taqwa insha Allah Ta'ala, atuvishe nguo nzuri ya ghali ya taqwa Allah, ili nyoyo zetu zipate kusalimika, ili nyoyo zetu zione alqalbu salim, ambao tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.